Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'di. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Minjila, na kama mnavyoona tuko mbele ya msikiti, msikiti ambao tuliweka jiwe la msingi katika wiki tatu au nne zilizopita, na kama mnavyoona msikiti umekamilika. Lakini haswa lengo la leo sisi kuja katika eneo hili la Minjila katika kijiji cha Majengo, tumekuja kwa ajili ya kuja kuleta vyakula hivi ambavyo mnavyoiona. Ni chakula takriban package 70, na chakula hiki kimetokamana na ndugu yetu ambaye yuko katika eneo la Kibokoni Mombasa. Aliniita na akanipatia cheki ya shilingi 300,000. Yeye malengo yake kutoa 300,000 kama hizi, alipendelea kiwe ni chakula cha familia 50, lakini sisi tukaonelea kwamba tukaweza kuongeza zile packages, yani ili ziweze kufikia takriban watu 70. Lakini pamoja na hivyo watu wamekuwa ni wengi, ikabidi package moja iende kwa watu wawili. Bi maana tumeweza kulisha familia 140. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, kusema ukweli, maeneo kama haya ni maeneo ambayo watu wanahitajia mambo kama haya. Ikiwa tutapata watu wawe wenye kuongezeka wa kuweza kufanya khairati kama hizi, basi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kama tunavyoona kila tukitaka kukieneza kile chakula kwa watu wengi, bado tuwaona ya kuwa chakula ni kidogo. Na tupenda tuwaambie ndugu zetu wale ambao wanahitajia chakula kama hiki wa maeneo mengine, ya kwamba aliyetutaka chakula kama hiki tukilete katika maeneo kama haya ni msimamizi wa chakula kama hiki, kwa sababu sisi tuenda kulingamana na matakwa ya yule mfadhili. Mfadhili akisema chakula ama mradi wote uende eneo fulani, basi sisi huwa hatuna namna ila ni kutekeleza amri kama ile. Ndio mfumo wetu sisi kama AQ with Youth. Mengi yashelezwa na Abu Shurem. Alhamdulillah, leo tutaka tushukuru tumefika salama Minjila, tuliweza kulala zetu majumbani Mombasa, saa moja tushafika hapa alhamdulillah. Na nia aliyosema ni kuwa kuwafikishia chakula ndugu zetu kwa huku upande wa Tana River. Kwenye hii chakula ni package 70, na kwa kila package kuna mafuta lita 5, kuna ngano 2 kilogram, kuna mchele 5 kilogram, kuna maharagwe 5 kilogram, kuna majani 1 kilogram, kuna chumvi ya shilingi 30, kuna sukari kilo 5, kuna tende kilo 2, na sima kilo 5. Alhamdulillah, zote hizi zimeweza kutimiza kwa ile pesa ambayo tulopewa alhamdulillah, ambayo ni ya tende 30,000 na 300,000, ambayo tumekuja tukanunua hivi vyakula kuwafikishia ndugu zetu hapa Tana River. Alhamdulillah, hapa ni upande wa Majengo ambao tulikuja tukajenga msikiti, na inshallah msikiti pia hauko mbali kufunguliwa, bado vitu kadhaa tu. Kwa hivyo inshallah dua zenu zile zile mnavyotuombea, msichoke na sisi, tuombeeni. Alhamdulillah, twalindwa na dua zenu kuja huku kufika salama kufanya hizi kadhia alhamdulillah. Kwa hivyo simameni na sisi hivi hivi, na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa jaza zenu inshallah. Na napenda kutukua fursa hii kumwambia ndugu yetu huyu ambaye ameweza kusimamia chakula kama hiki, utatusamehe, nimejaribu kutafuta jana lakini sikukupata, kwa mini ajili ya kutaka kutukua ile amana ya vijana. Tulisema kwamba kila tukija katika maeneo kama haya huwa tawasahau vijana kuwaletea maperemende, na kama unavyoona chakula kama hiki kitatukua watu wazima, ndio hata vijana watakula, lakini wale vijana wasipopewa vitu vile ambavyo kwamba vyaendana na wao, basi huo wanaona kama kwamba tumewasahau. Na ndugu yetu huyo ambaye ameleta chakula kama hiki alituambia kwamba tukija katika eneo kama hili tumwambie ili tupate kuwabebea peremende, lakini tulighafirika kwa sababu ya safari za kutoka Lamu na shughuli nyingi ambazo kwamba zilikuwa zimetupata. Tukikumbuka ni ile kesho twaja huku, na hatukuweza kumpata ndugu yetu kama huyo. Tumwambia kwa neema kama hiyo
haitoenda na maji. Safari ziko nyingi za kuja katika maeneo kama haya. Inshallah tutaonana tena na tutaasiliana ili tuweze kuwakumbuka pia vijana wetu tukija katika maeneo kama haya. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mwenyezi Mungu akuinue daraja. Mwenyezi Mungu akupe kila laheri, kila unalotaka laheri. Mwenyezi Mungu akubarikie, akupe na akubarikie. Amen. Na wote wale ambao wameungana na sisi kwa hali na mali, kifedha, kidua, kwa kutupa fikra, kwa chochote kile ambacho kwamba ni kutusukuma, hata wale watutazama tu, wale wanaorusha links zetu za project kama hizi, nyote Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awaingize katika Jannatul Firdaus tukiwa pamoja insha Allah. Na wote tawatakia Ramadhan ya kheri, Ramadhani ya baraka. Mwenyezi Mungu atupe afya njema tuweze kutekeleza mambo yote mazuri ya kiibada, mambo ya kimuamala na mambo yote ambayo tumetakiwa na Mwenyezi Mungu tuyatekeleze katika dunia hii, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani tuweze kuyatekeleza. Qiyamu layl, ndugu zangu watazamaji, tusisahau, wabil akhasi katika kumi la mwisho ambalo ndilo kumi ambalo tumetakiwa tufanye juhudi zaidi. Mara nyingi sisi huja tukalegeza kamba, yule ambaye alikuwa labda pengine hayafanyi maovu, lakini katika kumi la mwisho ajapo rudi katika maovu. Tutakuja kuyazungumza mengi, maana yake kianza hii nitazungumza mambo ya kuna asingiza ustadhi. Ah, mimi bwana nitakasema kwa Ramadhan Karim hiyo basi. Shamaliza. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.